Usiku wa manane katika kijiji cha Mwaluguru, upepo mkali ulivuma ukiburuta majani yaliyokauka na kutikisa mapaa ya nyumba za nyasi. Mbwa walikuwa wakihema kwa hofu, wakitoa milio ya ajabu isiyokuwa ya kawaida. Lakini ndani ya kibanda kidogo kilichoegemea kwenye mkondo wa mto wa Lukwale, aliishi kijana aitwaye Chilambo. Chilambo alikuwa yatima, aliyejitegemea kwa kilimo na uvuvi. Lakini kitu kimoja kilimtofautisha na wakazi wengine wa kijiji: alikuwa mtu wa ajabu. Alikuwa na tabia isiyoeleweka ya kulala uchi kila usiku, hata kama ni baridi ya mwezi wa 7. Watu walimuonya mara kwa mara, "Chilambo kijana, usilale uchi usiku. Kijiji hiki kina historia nzito. Kuna viumbe wa usiku ambao huja kuwatembelea wanaojiachia hovyo." Lakini Chilambo alicheka tu, akasema, "Hizo ni hadithi za babu zenu. Mimi naishi kama ninavyotaka. Sina cha kuogopa." Lakini usiku mmoja, alijilaza kama kawaida, akiwa hajavaa hata shuka. Ndani ya giza, alihisi upepo baridi ukipenya dirishani, lakini hakuwa na hofu. Aliendelea kulala, macho yakiwa yamefungwa, lakini ghafla, mlango ukafunguka taratibu bila kuguswa. Kitu cha ajabu kikaanza kuingia. Mwanamke mrefu mwenye ngozi iliyong'aa mithili ya fedha na macho mekundu kama makaa ya moto alisimama pembeni ya kitanda. Sauti yake ilikuwa ya kutisha lakini ya kuvutia. "Wewe ndiye Chilambo, usiyesikia. Umelala uchi usiku, bila kinga, bila heshima kwa usiku huu mtakatifu. Sasa umewaita, bila kujua." Chilambo alijaribu kupiga kelele, lakini sauti haikutoka. Mwili wake ukawa mzito kama jiwe. Mwanamke huyo ambaye hakuwa wa kawaida alinyosha mkono wake wa baridi, akamgusa Chilambo kifuani. Pale pale, akaanza kuona ndoto zenye mateso. Ndoto za watu waliopotea, waliowahi kuvuka mipaka ya usiku huu. Alipoamka asubuhi, Chilambo hakuwa kama zamani. Mwili wake ulikuwa na alama ya duara la moto kifuani. Akawa bubu. Wazee wa kijiji walimpeleka kwa mganga, lakini hata mganga alipomwangalia alitikisa kichwa na kusema, "Kiumbe cha usiku kimemchukua nusu ya nafsi yake." Aliitwa kwa sababu alivunja agano la kimya, hakupaswa kulala uchi usiku. Tangu siku hiyo, Chilambo aliishi kivuli cha maisha aliyoyajua. Hakuwa tena mchangamfu, hakupiga tena mbizi mtoni. Alibaki kimya, akiwa na macho yaliyotazama mbali daima. Na katika kijiji cha Mwaluguru, kila mtoto alifunzwa msemo mmoja tu kabla ya kulala: usilale uchi usiku, usivunje agano la usiku.